down paka unajua anakaa wapi. Unamwambia nilikuwa na Kiabu church, kasikia the Lord is telling me speak to this lady. Na saa hiyo unatoa masauti ya kutisha mama, na hiyo masauti unatoa ni majani ile inapeangwa ng'ombe ndio ikamuliwe. Dada anajua kweli nimekumbukwa na manabii wa Kiabu church. Kwa niko kama kale ndo kama baada ya kupewa hiyo majani maneno anaambiwa sasa ukumbuke mtumishi wa Mungu, unabii kama huyo umesikia, unatakanga kwa hiyo level umekuja, na wewe ujitolee. Mama anawaambia mnaweza kunipa dakika 5 nifike hapa kwa ATM. Mama tuna haraka, leo ilikuwa siku yako. Alafu sande huyo alikamua ako hapa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Hallelujah. Matangazo ya leo ni kama ifuatavyo. Sasa na mimi ninasimama hapa. Mtu yule ambaye anaweza kunipatia 40,000 asimame hapa. Hiyo kodoo inaweza kusimama. Maana yake ilikuliwa last week na inafikiria nililetewa. Niendi na lero. Na ndio watu wengine unachidwa. Kwa nini wananono na hawana kazi? Hata kuna mtu niliuliza, unafaa suti kama yangu na ufanyagi kazi? Ananiambia ni Jehova aage korora na lidholeatha. Ni Mungu akikuangalia na jicho ya huruma. Kikiwa gaiduki dole na lidholeatha nani? Niangalie na hiyo jicho ya huruma. Kumbe si jicho. Alikuwa nakamua kono yangu imoja ilikuwa pale town. Ndiye alikuwa intercessor wake. Na ananiomba mafuta, akaniambia unipe mafuta pastor kikashupa tu niende nimwage kwangu nyumbani hivi, kwa sababu mimi nilinda wa kanisa, ninaona tumashambulizi. Alipeleka kule, kamwambia hii mafuta nimetoa kwa bishop mwenyewe, kwa hivyo anajua kesi yako. Na mimi sijui na ndo ama makamaka maleo amadolete kwa na watu wengine wanakamwanga kodoza pastor. Wameniangalia tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukisimama hapa Sunday, watu wanakutrust. Akikuona unapita town, anakutuma na fungu la 10. Wewe. Bwana asifiwe. Hata nilikuwa nashindwa nitaenda namna gani kwa kanisa. Kuna fungu la 10 niko naye hapa. Ati ninaenda kuombewa. Ati baba naomba, kwa nini huyo aliona ni mimi anitume? Ni mimi ulikuwa unanipea, lakini yeye hakujua. Fungu la 10 unakula na hujaruhusiwa na Mungu. Sasa kesi ya fungu la 10 binguni, watu watakushekaje wakisikia ulikulanga? Ukisikia watu wamenyamaza wanajua laini hiyo. Nimeshika ni gani ya kukamua kodoo mnono kanisani. Na hii ni aibu sana mpaka gavana anaamua kukuja kwa kanisa letu. Gavana akiamua kukuja kwa kanisa letu, anashikiwa mateka pale ije na viongozi wa kanisa wakimwambia shida zao. Gavana siku yangu na kazi. Gavana ni nataka kusimama. Na gavana alikuja wapi? Unaona akirudi sadai jayo? Kukikuja mtu mnono hapa, aonekana amesimamisha gari ya kifahari pale nje, watu wale watamfuata ni ashas. Hata niliona kwa kanisa moja, kiongozi mmoja ambaye anaitanishwa na the leading family ya hapa Kenya, alikuja kwa kanisa kuabudu. Akaabudu. Analia machozi. Alipotoka alisindikishwa na ashas waine. Na nikasema ni heshima. Four ashas. Nikusema hata wao wanaona hiyo ni kodo mzuri, waisindikishe, isisubuliwe, iende, alafu sande. Ashas hawakurudi. Mimi nilishindwa wameenda wapi. Huyo mama nilimtafuta town, maana ninajua mahali anakaa. Nikapita tu nione kama atakuwa interested na mimi. Akaniambia Bishop Harrison, kuja. Akaniambia mimi, ninapenda vile unahubiri, lakini kanisa yako siipendi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia siku ile nilikuja, Mercedes ile yangu na unajua ni ya white ndani,
Ashazi wako waine walikaa kiti ya nyuma na ni ya watu watatu. Acha, alijaribu kuambia, tafadhali, inakubebanga watatu. Waine akasema, nye die daigira masidezi ya modu, akiigira. Wakakaliana hapo. Alafu walikuwa na mekuja na kamtoto kamoja. Kanamuuliza mam, hawa ni nani? Sayo wanaenda wakimuambia, nye igionagiri tuwedi, nedaumira. Nye, mimi nikiona elfu ishirini, imetokea. Huyo mama mpaka leo hajarudi kwa kanisa yetu. Na pengine alikuwa ametumwa kwangu, nimpeleke binguni. Sasa nitaka kuwauliza, ni watu wangapi kanisani mwenu wamefukusa samaki munono, wanaruhusu samaki nyembaba siigie. Samaki nyembaba tutajega kanisa lini? Jamu lia tiriri. Omenali, tukaka na shio kanisa lini? Mungu analeta, ukiona samaki hizi kidogo nyingi, nyuma kuna nini? Samaki kubwa. Hata wale wanaenda kuvua kwa bahari. Ukiona unatoa samaki kidogo, usiwache, samaki kubwa iko nyuma ndio inasifukusa. So ukiona washirika hawa wadogo wadogo, hawana pesa kwa kanisa, ni mzuri sana, lakini nyuma kuna yule atasapoti hawa. Awajengee rufu. Lakini sasa hiyo samaki kubwa ikikuja, inakuliwa na viongozi ya kanisa. Hata itarudi tena. Hata kuna samaki moja kubwa ilikuja kwetu. Siku moja nikasema na mimi nitampepe kate sikoro kwa sababu alikuja kwetu kanisani. Akakuja mfululizo saa miezi miwili. Alafu akapotea. Nikasema washa ni msalimia maana ni mkubwa sijui pengine. Alipotea kwa rafiki yake. Nikaenda kumtembelea. Nilikuta kiongozi wetu wa kanisa alihamia kwake. Kufika kwake nikaona mtu ameniangalia amerudisha kichwa. Nikasema hapa kuna mtu ninajua. Baada ya kuingia hata huyo ndiye aliniambia, "Hey mimi hata ukikosa kuniona mtoto wako ule umelisha chakula tunakuanga naye hapa. Ndiye ananiombeanga." Na mimi nikashindwa, huyo haoni huyo mtoto anajificha mimi. Kwa sababu anajua sio neno anapeana, ni korea. Nekokora, manyoya, na masiwa. Na idoni ya tuguhe, tamono weo na alinagata. Hata alikuwa metoa katumbu. Bwana Yesu asifiwe. Kisho cha mwanamke, wacha ni malisia hapo niseme. Watu wanaangalianga mwanamke kishwa. Wanajua ni mwanamke msafi. Ama si msafi. Mwanamke akiwashiria nywele yake watu wanajua iko either na problem ya kishwa ama ametoka jera ama ni vitu vingine kama hizo. Na kwa hivyo kanisa letu lazima wale wanatuangalia wakiwa nje waliangalia na njia ya kulete sifa, si njia ya kulete aibu na kisheko. Amen. Kwa hivyo tuwe na tabia. Abia jirani tuwe na tabia. Tabia mzuri. Paka mgeni akikuja anasema nimekuwa kwa watu wa Mungu. Lakini sio mgeni anakuja anakuta tu kinyanganyana viti. Inaitwa vita ya viti. Please kama mko na vita ya viti mnyanganane Friday wakati hakuna ibada. Lakini tukikuja kwa ibada hamwezi kunyanganyana viti hapa. Mtu akienda toilet akirudi anaambiwa hakuna kiti. Na watu wanaona ni wazee wanasema ni ole egothiete kahinda chokero gutirigete. Mwingine anakuja anakuta mshirika amekalia kiti. Amka, amka, anamwambia si nimefika. Na kuna wengine wanakuanga wakali, sitaamka uende mahali unajua. Kama kuna viti ya viongozi inakuwa reserved na inawekewa mtu ya kuangalia. Lakini kunyanganyana viti Sunday morning. Niliona mshirika amemwaga washini. Kile chukuliwa hapa nyuma cup. Na kiongozi wa kanisa akakaa na akaanza maombi. Ulibakura bera. Mshirika huyo nilimfuata hapo nje nisikia anasemaje. Alikuwa anasema kaitoki ile kwa shaitani tekomenya. Nilikuja kwa shaitani bila kujua. Unajua hiyo experience ya kunyanganywa kiti hivi unaanguka chini na uko na watoto wako hapo. It is a demonic experience. Bwana Yesu asifiwe.
Na tena kama wewe ni kiongozi wa kanisa, usiongee juu ya makanisa mengine hapa kwa madhabahu. Kuna siku kulikuwa na kesi hapa town ya pastor ambaye alikuwa amekunywa pombe. Sasa wakati nilienda kanisani nilikuta watu wote wakisema bishop unatakana utangaze msimamo wa kanisa hii kuhusu ile kesi inaendelea pale. Nikamwambia nyenye, mimi sikuitwa kutangaza, niliitwa kuhubiri. Kwa hiyo hakuna matangazo. Na ndio hata nikisimama hapa ni very rare. Usikie nikiwaletea matangazo. Matangazo ina watu wengine waliitiwa matangazo. Nao wapigwe na shaitani, walipishwe gharama ya kutangaza matangazo ambayo sio ya kweli. Kama ile nilisikia mtu mwingine anatangaza, mwe kiongozi wa kanisa na angaliagi news. Kama wewe unaongoza kanisa unaangalia taarifa ya habari, hata kama ni moja pate. Alisimama hapa akatangaza, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuambia kwamba Bwana amenitokea leo usiku. Akaniambia kesho Ranchawa atashuka na JC ya kawaida. Na Ranchawa siku hiyo ilikuwa holiday. Mnaonaje? Na watu wote hakuna mtu atakuja kwa sababu ni holiday. Yeye amechelewa na ni kiongozi anatuambia roho amesema. Akasema ni yeye, tuka excuse yeye, lakini anasema roho wa Bwana. Sasa so, tukamwambia aende Ranchawa. Angojee watu vile alisema. Hakuna mtu alikuja. Ni holiday. So at least unaangalia news hata kama ni once pa. Usiseme maneno hapa watu waone hii kanisa inakuanga na wajinga. Hawaelewaki. Hika ikanithi eno inadwa kiwati. Hallelujah. Na mambo yale controversial duniani kama hii ya vaccination ya COVID na nini. Wachana naye hapa. Sasa wewe ni wa Ministry of Health. Sisi dano ni ya Ministry of Health. Ni ya Church of Kenya. International. Wacha watangaze, watuambie mwelekeo wao wenyewe. Ndio wenye hiyo. Lakini sasa unaona mtu amekamua hapa. Bwana asifiwe. Na shida noeno mura igwa weka chini. Shida no ya sagapi. Unasema juu yake hapa. Hapa tunaongea juu ya Yesu. Hallelujah. Hapa analeta maendeleo hapa. Ata ni kugaidi kanisa itashagua gani. Unafikiria hii watu ni wajinga. Hawajui ni nani anashagulia na ni nani anashaguliwe. They understand. They know. Ukiona mtu amekaa chini usidhani ni jinga. Anaelewa kuliko wewe ni vile haja teuliwa kuchukua microphone. Niongee nisiongee. Ya hata kama ninashukia jasho joto sana hapa. Nafikia tuko wengi kweli kweli. Hii hema ni sio mara nyingi inajaa vile imejaa. Sasa swali lingine. Hii watu wa kanisa lenu huwa wanafanana na pastor ama wanafanana na Yesu? Ni makosa sana viongozi wote mnaanza kuongea kama pastor wenu. Unapidiwa mdomo ukae kama pastor wenu hivi wewe. Mke wa Kristo mnataka afanane na Kristo ama afanane na watu wa dunia? Paka nguo umebadilisha, unafaa kama yeye. Unaongea kama yeye. Nywele style ni yake. Koleda athia. So fanana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ile style tumekataswa kama viongozi wa kanisa ni kunyoa kisungu, alafu unakuja hapa kutuongoza ibada. Kama mnyoa kisungu, canceled na Biblia. Maana neno linasema New Testament na Old Testament ya kwamba wanaume wakate nywele iwe kidogo isiwe mrefu. Nao wanawake warefuche nywele ifunike kichwa. So kama wewe ni mama unataka kuhubiri na nywele imekataa kumea, ataona nani baada ya ibada? Aelekezwe kwenye ile mafuta inafanyanga nywele iwe mrefu. Biblia inasema wanawake warefuche nywele kwa sababu ya nani? Ya angels. Malaika wanatubariki wakiwa juu. Kama uko na nywele kama yangu, unapewa baraka ya mwanaume. Kama wewe ni mwanaume na uko na nywele mrefu, unabarikiwa baraka ya kike. Na ndio unaona wanaume wengi wanaenda kwa kanisa na nywele zimefika huko ni marasta. Mara nyingi ukiwaangalia wakitembea wanatembea kama wanawake. Nikubarikiwa kama kike. Abia jirani tutakiona.
Samtemakuni. Ni kitu gani ingine Biblia inakataza viongozi? Viongozi kunyoa nywele yote. Ni kama rebellion against heaven. Mungu aliweka nywele hapa. Na zikae wapi? Kwa hivyo kunyoa nywele yote Biblia inasema hapana. Kiongozi asinyoe nywele yote maana anasimama hapa. Kwa hivyo kipara. Isipokuwa kile kiwe kipara original. Hii gine ya kutoa nywele yote imekataswa kwa Bible. Na ni vizuri ni wasomee hapo maana si waelewi vizuri. Vile ninaona vichwa vimekaa hapa. I don't understand you very well. Ni wasomee ama ni siwasomee? Kwanza tusome Old Testament alafu New. Kwa hale gile kumera juwele. Ulikataa kumea nywele haukujua ni Bible. Kwa sababu Mungu aliweka nywele hapo. Nikitoa, nikumaanisha niko na kalibelio ni kiasi. Kiasi. Ezekiel 44, washa tusome hiyo. Verse 18 inasema, ukikuja kanisani na wewe ni kiongozi, usikuja na nguo zinanuka jasho. Mutogolia oranunga oru. Kiongozi ananuka vibaya. Watakuwa na vilemba vya kitani juu ya vichwa vyao na watakuwa na suruali za kitani viunoni mwao. Hawatajifunga kiunoni kitu chochote kifanyacho jasho. So Mungu apendi hiyo harufu tunasikianga hapa kwa madhabahu. Ukija hapa unasikia jasho. Tunasema ni kusifu. Watu kama watasifu waoge. Na wajipake vizuia kunuka jasho. Kwanza nusia jirani. Tanungira neiba. Nikioraigwa haumule gaida roka todu. Neiba ni adhokiri ya tipio. Kwanza toga, ayai moko, tuwe yogu. Ni wadhoka. Sasa ni nini? Bwe ni kiongozi. Invest na vitu ya kuzuia unuke vibaya. Invest. Hapana nuka jasho kwa ibada. Unakuja kuongeresha mtu mpaka anagaidu mwelea thie. Arafu kama wewe ni kiongozi wa ibada, ama ni mtu atakaribia watu, mtu akurangi sabusa, wakati anaenda kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe. Paka watu wanasikia kuwa sick. Na ni wewe ulikula masabusa. Sasa harufu inatoka mpaka watu wanasema ni yenye beta ya kanithai. Kaitai kara nini ya mundu wina? Ulitae thabuda na imutu wakuli wa kanitha. Arafu kama unaongea na microphone usikule madasi. Madasi ata ukioga mdomo na mswaki. Haikuishangi. Ukisema hallelujah lazima itoke. Arafu unangushia watu kwa uso. Wanashidwa leo ni keki ukia gwira ha. Leo ni hule kadika hule. Nipanguse ama nisipanguse. Hii maneno ni kukosa adabu na kiongozi anatakana awe ya good example. Hiyo ingine inasemaje hapo chini ya hiyo? Inasema ukitoka nje uende nyumbani. Utoe nguo za kanisa. Ufae nguo za kawaida. Dio usitakase watu na nguo zako. Hiyo ni kumaanisha ukitoka hapa kwa kanisa, ukienda nyumbani, usijifanye huko kanisani, uongee lugha ile mama ataelewa. Lugha ile watoto wanaelewa. Noti kuthie moshi ugabage. Na nenda cha kuruga. Ba boti kwa bogo ruge. Hauwezi kuenda nyumbani hapo unatoa sauti kama unakula miwa. Halafu unakataa kupika. Nyumbani unaanza kusukuka hivi kweli? Kweli. Na wewe ni kiongozi. Ukifika nyumbani utoe hiyo nguo ya hapa. Amen. Hiyo maneno ya kuongelesha mke wako nyuma ya Bible as a leader you must stop. Temama dio akuone unashusha. Atiroga ate. Unasemaje? Unairudisha. Hii ni bedela. Bwana Yesu.